Juni 16. Jumatatu. Mwaka wa 2025. Uinjilisti wa ulimwengu unaoweza kufanywa na mtu peke yake. Waefeso 1:15. Pia naomba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini alilowaitia, utajiri wa urithi wake wa utukufu katika watakatifu. Kuna wakati Israeli ilikuwa karibu kukabili uharibifu. Ilikuwa wakati huo Paulo aliandika barua kwa Efeso. Aliandika kuhusu mambo ya kiroho ambayo alijua katika barua hiyo. Kulikuwa na sababu iliyomfanya aandike barua hiyo kwa moyo wa dhati. Kwanza, Paulo alijua sababu kwa nini Israeli ilikuwa karibu kukabili uharibifu. Ili Injili isambazwe na kuendelea, Mungu alimuinua Abrahamu, Isaka, Yakobo na Yusufu kuwa viongozi. Hata hivyo, baada yao kufa, Israeli walipoteza kushikilia Injili. Kwa hiyo, wakawa watumwa, mateka na kuwa taifa katika ukoloni. Pili, Paulo pia alijua suluhisho kwa tatizo, ambaye alikuwa Kristo. Yesu ndiye Kristo aliyemaliza majanga yaliyosababishwa na Shetani, akiwafanya watu wazingatie mambo ya kimwili tu. Yesu pia alivunja nguvu za kuzimu ambapo Mungu hayupo. Paulo alitangaza kwa ujasiri popote alipoenda juu ya kazi za ufalme wa Mungu ambao umeanzishwa kupitia Kristo. Tatu, Paulo alijua kuhusu wakati ujao. Hivyo, aliingia katika masinagogi popote alipoenda. Alifundisha kizazi kijacho kilichokuwa kwenye masinagogi kwa nini Yesu alipaswa kuwa Kristo, baraka za ibada na maombi ni zipi, na kazi za ufalme wa Mungu. Mungu alitekeleza uinjilisti wa ulimwengu kupitia mtu huyu mmoja, Paulo. Vile vile, ukishikilia kwa usahihi agano na uombe, kazi za Mungu zilizotokea katika maisha ya Paulo zitatokea kwako pia. Ombi la leo: Mungu Baba, nisaidie kufurahia kazi zile zile ambazo Paulo alifurahia ninaposhikilia agano na kuomba. Ninaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Amen.